Usiku wa mama. Pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Leo hii umoja wa maafisa elimu mikoa na wilaya Tanzania wamekutana mkoani Mwanza kwa lengo moja tu, kupanga mikakati mbalimbali ya kuinua sekta elimu nchini. Lakini pia wamekutana leo hii kwa ajili ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta elimu. Katika miaka hii miwili, Rais Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa nchi nzima kwa lengo moja tu la kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu iliyo bora. Vivyo hivyo, Rais Samia Suluhu Hassan amejenga shule kwa ajili ya watoto wa kike, akihakikisha mtoto wa Kitanzania wa kike anapata elimu iliyo bora. Leo hii maafisa elimu hao wamekutana kwa ajili ya kumpongeza rais. Twende ndani tushuhudie nini kinajili humo ndani. Hakika ni usiku wa mama. Pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Upande wa elimu ya awali tulikuwa na wanafunzi milioni 1,390,825, lakini kwa mwaka huu 2023 tuna wanafunzi wa elimu ya awali milioni 1,527,000, sawa na 109.3%. Makofi kwa mama Samia. Ukija kwa upande wa uandikishaji wa wanafunzi darasa la kwanza, wameongezeka kutoka milioni 1,291,968 mwaka 2021, lakini hivi sasa tuna wanafunzi milioni 1,767,586, sawa na 108%. Atatuvusha salama na tutaendelea kuimarika katika elimu. Viongozi nao wanaangaliwa staili zao mbalimbali kwa wakati. Sina zaidi mengi zaidi ya kusema, lakini itoshe kusema kwamba Tanzania tuna mwamba. Mama Samia oye! Asanteni sana. Ina wa
watumishi 475, lakini watumishi waliopanda madaraja ni watumishi 436. Mama Samia oye! Mtazamaji wa News Update, nipo na mwenyekiti wa Ledeoa, atatueleza usiku huu una maana gani. Karibu. Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Jerumana Mungao. Mimi ni mwenyekiti wa maafisa elimu Tanzania wa mikoa msingi na sekondari kwa njia ya mwamvuli wetu wa chama chetu kinaitwa Ledeoa. Kwa kweli leo hii tumeamua kwa dhati kabisa kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo alivyoitendea haki sekta yetu ya elimu. Toka ameingia madarakani mwaka 2021 mpaka mwaka huu 2023, miaka mitatu ametoa zaidi ya trilioni moja. Imagine trilioni moja kwa ajili ya uboreshaji wa elimu Tanzania yetu hii. Ukianzia kwenye ufundi wa miundombinu ya ujenzi, kuna madarasa. Kumbuka kwamba tulijenga madarasa jumla madarasa 12,000 na yote yamekamilika, wanatumika. Yakatoa hela zingine kwa ajili ya madarasa 8,000 yametoka, yamekamilika. Madarasa ya shule shikizi. Lakini pia pamoja na hayo wametoa hela kwa ajili ya ujenzi wa maabara, ujenzi wa shule mpya katika kila halmashauri na halmashauri na jimbo la uchaguzi. Jumla shilingi milioni 470 zilikuwa zikitolewa katika kila jimbo la uchaguzi. Hebu fikiria. Tunampa nini huyu mama? Tukasema hivi, sisi wa viongozi wa elimu, hebu katika usiku huu, baada ya kumaliza mkutano wetu mkuu na kutafakari kwa kina jinsi mstakabali wa elimu yetu Tanzania inavyoendelea, tunamfanya nini huyu mama? Tukeshe naye basi walau usiku wa leo kwa kumpongeza, kufurahi, na tukitoa mada mbalimbali zinazohusiana na yeye katika uboreshaji wa elimu. Kwa kweli mama, tunakupongeza, tunakupenda na tunakuahidi kwamba hizo pesa ulizotoa kwa ajili ya uboreshaji wa elimu na walimu kwa madaraja hazitapotea bure kamwe, bali sisi tunakuahidi kwamba kwa hakika tutahakisha kwamba tunafanya kazi zetu kwa bidii, juhudi na maarifa makubwa sana, ili mwisho wa siku watoto wa Kitanzania wapate elimu ile bora yenye maili na ujuzi wa kuwawezesha kupambana na maisha yetu ya kila siku. Asante sana. Mtazamaji wa News Update, umemsikia mwenyekiti wa Ledeoa akidadavua yale makubwa ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika sekta ya elimu. Wampe nini? Wanachofanya ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu maisha marefu ili kuweza kulitumikia taifa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sipo peke yangu. Niko na mtangazaji mwenzangu Isaac Nanga. Isaac Nanga, hebu tuambie, unazungumziaje mkutano huu mkubwa kufanyika katika mkoa huu wa Mwanza? Kwanza kama ulivyonitambulisha, mimi ni Joseph Michael Isaac. Ni mwandishi, producer wa News Update Media. Mtazamaji kwanza apate kulijua hilo. Kwanza niseme kwamba kwa Mwanza ni fursa. Yaani mkutano huu kama sasa hivi muda huu siku tuko hapa tunashuhudia mambo mazito ya mheshimiwa rais wetu wa Tanzania. Ni kweli kabisa toka tarehe 23 mkutano huu uanze, mambo mengi sana tumeweza wanamwanza kuyaona. Na hisi kabisa kwamba kupitia yale ambayo maafisa hawa waliofundishwa walioyaona pamoja na wageni wao, wakufunzi wao, tutapata kitu kizuri sana katika jamii yetu, hususan kwa hawa walimu ambao wanasimamiwa na maafisa. Katika usiku huu wa mama, tunaona wanazungumzia mambo makubwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya katika sekta ya elimu. Hebu tueleze, katika sekta ya elimu ni kitu gani wewe unaweza kukizungumzia ukiwa kama mwandishi wa habari? Kwanza ni pongezi kwa mama. Na ndio maana hata hao maafisa wameona watenge siku special kwa ajili ya kumsifia, kumwagia sifa zake ambazo zinaonekana. Unajua tunaambiwa kwamba kwa kile ambacho unakiona ni kizuri kisemee. Sasa hawa maafisa wameamua leo kutenga muda wao, kuacha kwenda wapi kuja kufanya haya mazuri, kuyasemea haya mazuri ya mama ambao amefanya. Kwanza kwenye hii sekta ya elimu mama kafanya vitu vingi. Kaweka madarasa, kajenga madarasa mengi. Mfano kwa mkoa wetu tu wa Mwanza, vitu vingi vimefanyika. Ameongeza mabumu kwa wanachuo. Nanga, hebu tuzungumzie kuhusiana na sekta ya elimu hususa kwa watoto
wa kike. Tunaona mtoto wa kike akibeba mimba leo hii anarudishwa masomoni na anapata elimu. Hebu tuambie wewe unasemaje hivi? Ndio nataka kuambia mtangazaji kwamba amefanya mabadiliko makubwa sana hususan kwa wadada. Dada kapata mimba, kajifungua, mama akasema ruksa arudi shuleni aendeleze elimu yake sababu alikatishwa na masomo kutokana na ujauzito. Lakini mama kaona huyu bado ana akili, ile ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa kaona ni lazima huyu bado kuna kitu alichonacho. Tukisema abebeshwa mimba yuko darasa la 7, yuko form ngapi, alafu ndo akafie kule, akasema hapana. Ila mtoto wa kiume anazidi kuendelea. I say mimi ni kuambie tu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Hii ni News Update na mimi ni Tun Helmani. Twende ndani tushuhudie nini kinajili humo ndani. Hakika ni usiku wa mama. Niwapongeze kwa kazi nzuri mliweza kuifanya kwa siku zote mlizokuwa hapa katika mkutano huu, lakini zaidi katika namna ya kuona ni namna gani mnaweza kuboresha na kuimarisha utoaji wetu wa elimu, fundishaji, ujifunzaji, lakini pia ustawi kwa ajili ya walimu wetu pamoja na wanafunzi. Nipende kipekee kuwashukuru sana kwa kuweza kunialika ili nami niweze kujifunza machache ambayo mmeendelea kuyafanya, lakini kubwa ni washukuru kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na tunaendelea kuona mabadiliko chanya ambayo yanatokea katika sekta yetu ya elimu. Lakini kabla sijaendelea mbali, niwashukuru na niwafikishie salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Nilipomweleza kwamba nitakuja hapa, amewafikishia salamu nyingi sana za shukrani, na naweza kwamba anatambua kazi kubwa mnaoifanya, lakini pia anaendelea kuwathamini yeye pamoja na serikali yake. Kipekee niwashukuru sana, tangu tulipokutana wengine mara ya mwisho tumeendelea kuona mabadiliko na maboresho makubwa ambayo yameendelea kutokea katika sekta yetu ya elimu. Kipekee nimshukuru sana katibu mkuu wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini washukuru manaibu katibu wakuu wote na wakurugenzi wakiongozwa na Dr. Sonde, lakini zaidi nyinyi ndio mmeifanya kazi hii, tunawashukuruni sana sana. Shughuli ya usiku wa mama inahitimishwa jijini Mwanza. Pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa TAMISEMI Angela Kairuki, ambapo katika hotuba yake amewasii maafisa elimu nchi nzima kuhakikisha wanalinda miundombinu kutoa elimu iliyo bora. Mimi ni Tun Helmani na hii ni News Update.